wakati wewe uliingia serikali ulisema nyinyi ni digital na wao wengine na analog, mtaleta kompyuta kila shule. Sijui hapa kama shule hii tuko kwa kompyuta. Mtaleta kompyuta kila shule. Bas, tukasema hiyo sawa. Watu wakapiga kura, watoto wako waende wajifunze mambo ya kompyuta. Tukasema hiyo ni sawa sawa. Kufika saa hii hakuna hiyo kompyuta. Ni tena wale watoto kutoka 10 years ago wanatakiwa wawe saa hii wanamaliza form 4. Ni sasa wewe umesema hao watoto wakumaliza form 4 walikuwa watu wa kompyuta na wanapewa wheelbarrow. Sasa hiyo unapeleka watu wapi?